Some good news for worshippers. The Interfaith Council on COVID-19 has reviewed the protocol on places of worship and extended hours of worship from 1 hour to 1.5. Now, under these new rules released by the council, the number of congregates will, however, remain at 100. The new rules also review the number of mourners at any funeral from the current 15 to a maximum of 100 persons. There will, however, be no food served at the funeral. Mwongozo watueleza wale ambao watakuwa wakishiriki katika ibada ni wale ambao wanaweza toshea katika mahala kulingana na social spacing ya 1.5 meters. Ibada haitaweza kupitisha dakika 90. Sasa tumeweka hiyo kama limit. Na baadaye wale ambao watashiriki ni wale wamepitisha miaka 6 na wako chini ya miaka 65.